Hey, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yangu. Tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na video hii ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na method ya reverse. Baada ya kuangalia method ya remove katika video iliyopita, ni muda wa kuangalia method hii nyingine ambayo ni ya reverse. Na kama ilivyo jina lake, nayo hii reverse, yani inaenda kutoa kinyume ya ile list yako. So acha tuweze kuona, tutengeneze faili hapa ambayo tutaitumia leo katika video hii. So hii ni method nayo ni nyepesi kuweza kuielewa, kwa hiyo haitochukua muda mkubwa sana kuweza kujifunza. Okay, moja kwa moja, kwa mfano upo na list yako ya numbers simple tu, ambayo kuna numbers mbalimbali humu ndani. Nianza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, okay, na kuendelea. Sasa unahitaji kuprint ama kutoa output ya hii list yako ikiwa ipo kinyume nyume, manake 7 ianze mwanzo, alafu ifate 6, ifate 5, ya kwanza iwe mwisho, ya mwisho iwe ya kwanza. Ndio kitu ambacho method ya reverse itakwenda kukupatia. Kwa baada ya kuwa na list yetu, wacha tuweze sasa kufanya reverse. Okay? Labda tuweze kuprint kwanza tuone kwa mara ya kwanza kabla ya kuweza kutumia hii method ya reverse itakavyoonekana. So print numbers. Okay? Na kisha tutumie method yetu ya reverse. Kwa hiyo numbers dot reverse, then nayo hii inakuwa ni empty, haina argument yoyote. Kwa hiyo baada ya hapo tayari tutakuwa tumefanya reverse, na tukiprint sasa hivi, wacha tuweke ujumbe ikionyesha kuwa hii ni reversed. Okay, then comma numbers, simple kama hivi. Wacha tu run tuweze kuona output, na kama unavyoona tayari tupo na list yetu hii ambayo kwa mara ya kwanza tulikuwa nayo, lakini baada ya kutumia method ya reverse tayari tumeweza kufanya namba ya kwanza kuwa ya mwisho, lakini ya mwisho kuwa ya kwanza, yani imefanya mageuzi, yani reverse. Okay, kama unavyoona imeanza 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hivyo ndivyo ambavyo hii method ya reverse inavyoweza kufanya kazi. So hizo sort, remove, reverse ni method ambazo muhimu sana katika kuinteract, kusimamia listi zako katika Python language. Lakini pia kuna na method nyingine ambazo hatukuziangalia bado. Kwa hiyo ikiwezekana tutaweza kuziangalia katika playlist hii. Kama haitowezekana playlist hii ya kujifunza Python, basi itakuja kuziangalia kwa muda mwingine tutapokuwa tunajifunza kitu kingine hapa ndani ya YouTube channel yangu. Sina la ziada leo. Like video hii, share na ndugu na marafiki watakao kuja kujifunza hii programming language ya Python. Na vile vile kama hujasubscribe YouTube channel yetu, basi ningeomba usubscribe ili usiweze kupitwa na muendelezo wa hiki ambacho tumekuwa tukijifunza siku baada ya siku. Asante sana. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine.